Tutani kama za chuga na maso. Tutani kana chamu na jirito. Vinjwa Yesu mkwa! Chamu na jirito na chiu! Tulina bano wa tufetu atase. Awa hini mutunurene ya chafe chino. Mwela le, leena fetrema le nyo. Vinjwa mwamu! Vinjwa mwamu! Aweka jansi mulina amanyi. Ay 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 Ebi Mayambala Minye isimake Kakati ono ye Kwa gamba Wawa luwe chitu chongari Kati wachi nere chini waka anete chino Babuze muna wakapira Wawa ya kwesho tine Yes one two my check one two Kajiwa kukira kumato nikiri chapnesu Wanyo Mwela kuwa gala nyume nami wali kuja Mwela kuwa gila salongo Yes, Kampala's finest video and record. Today is a chance for you to go to the Kumukoro Salon. We are going to show you. What are you doing, Hambi? What are you doing, Bonnie? Is that Enrico? Bigger singer, singer, bigger in the Kaja singer, Bonnie. You get up, man, Jema. We say we get up here, we get up. Yes, we can get a massacre with you, Katanika, Mutasina, Tulika, Jansima, Chile. Yana Kusoka, Malaga, or Mutaka, I speak. Nanga, Muristede. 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 Kajansina, Chi. Tetina, but to Sina, Tina, but to Kolachi. Sajo na gande ya singa sewo zito Izu siku singa Izu chene kaka sasi kolachi Ati nongo tu kolachi We are just We are just Kajansi yafa Ogwa muchi Ogwa muchi Munanasi Nimu sanyu funyeo mdako nwarelo Echintu chino panchitandi kanga wa saga Nawadeko unaikatisi kati ugenda Nawadeko kuumpewa zikalizi mnazimu Ganyinyo norensi Nema mani uzekeke bo besti Nye musante yako lakulotuka kuchino Bwela maliriza Nama musale vwaita maiko katsi Tunga maketia ni katsi na chii Oya maiko katima yotama watu wanaba mna Nye dispina filmu atabu za filmu mna Ya musanda atujia yo Salongo kukangemo Ono mamu ise Mazima Manana chana unanga mkiebale Chikio Antuli kujingo experience Naema nasa wetuli Ono salongo jingo Amazima dara Obanso ke kolentia mbawe mwaka pele tugenda maso chali ntali kwa tugenda maso sangara jisubwe mwale nyo kaka tugenda kunda kuprogram ya furungi nyo opaka kasanti tuwezo pele mani mwaka fe kala wei imi mwona awazu wa fe mwemu wale choku wawa amanyi nabo ngezi wa filmu mwemu choku wawa achi Aba amanyi, katugenda bijabu mani otumize motomatiki kane tebazo bazo hata tugendele.